bana Joy. Ida, like mimi nangoja tufunguliwe like ni tembee tembee bana. Ni kwanza destination number 1 na Costa, Costa Rica. And mimi sile mtu ina kankas jenda forever. Mombasari bana. Ukishia Costa utulia wapi? Mtu hapa. Ah. Kwa mama Fatuma. Bana ya mtapa mtapa mtapa. Bana. Unajua hiyo ngoma flani? Yeah, in the state of Mombasa. Mombasa. Asante sana. Asante sana. Bad, bad, bad. Mbaya sana. Sasa mimi kuna vile. Pia mimi ni like, mtu wa pare. Mtu wa pare niweza. Bana, mtu wa pare iko na anasa, yani. Kutesa. He, kwa wadai kutesa enda mtu wa pare. Kwa wadai kuchile enda diani. Kama unadai kuchill, chill, chill. Enda Kilifi. Bana, yes, ni chill, yani umeenda ile kuchill zaidi. Lakini ya diani ni unaenda kuchill na mkwanja. Uko wezi peleka mashida. Buda. Alafu uko kuna mamkiki. Hey, Galdem Sugar. Hey, alafu wanajua kutumio pesa. Sasa ukiona do sana, enda tu diani, siku moja imetosha kukurudisha Nairobi. Reduce fare, acha tu nitumange fare. Manze, nikutumia fare wewe ukapo. Kwani kungori buda. Area gani mtu hapa? Yeah. Unajua place yenye host vile kunaitwa? Chuo gani? Hiyo area inaitwa Mnarani. Mnarani? Kitu kani. Sijui Mnarani ni wapi. But si mbali na hapo hivyo stage task is maligo. Task is. Ama unatambua hiyo beach yao fulani. Mali beach yenye si tulienda tulitembea tu mpaka kwa beach. Kuna hiyo place yenye. Mabasi za usimamo. Hizo my area. Hiyo area. Sa hizo area ndio ni. Sasa mimi sijui majina bali nakumbuka vizuri sana. Kuna mapu, jadi sasa nimeongelea hapo naiona sasa. Mwanzo mimi sasa mimi na sisi si hatukua tunatoka sana juu area yenye tulikuwa kwa Jijo. Shout out Jijo mwanzo. Na Jihunter man. Yela. Kuna ni hao ni kama single bedroom hivi. Kitu kai unanipata alafu zimeshikana. So kama kwa sekadhaa mchukue hii side na hii side. So hiyo area yote inakuwa area yenu. Alafu ukiingia kwa keja, like ni keja, iko na sito, kitchen, na room. Unanipata? Alafu wako na swimo hapo. Ala. Ehe. Ana ni kanta change route. Yaani wewe ushafika, ushafika. Alafu kile refresh na hizo keja ni iko na touching roof, roof yake ni touched. Ile tradition design unanipata? So ukiingia huko hivyo daytime. Hata kukwe na solar aje. Ni kukul. Kumetulia, yani. You know, get. Bude waje yo feeling ya uko coast na uski joto venye. Alafu yo area. Wanauza jaba yo kamungwari. Yeah, by the way, watu wanza kushika jaba hata saa mbili ya subuhi. Misi kwa na amini, man. Ikifika saa tano hadi watu wengine washaanza. Tumeamka 10. Tunaenda kutafuta breko. Napata wasee wako kietepa. Bana, unashindua. Kuna wasee washaanza. Umandia metoa hapo, anipepeta. Ala. Fomo gani? Ni mtu hapa kuna daibuda, jo corona rada. Corona rada ni gani, bana? Bana, unatupangia, jo atuelewe ista. We are not understanding. Kuna, inaitwa J place. Sijashika jina yake fiti, but kwa hiyo njia ya kurudi tu mahali tulikuwa tunakaa. Kuna hadi ma gentleman's club. Ndambua. Pale mahali kuna magaldem. Alafu ukimjenga. Hata si moja. Ni kibao. Zinakuanga kadha ile mtaa. Ayo lai. Kuna hadi club inaitwaje? Sijini, watuwezi wa snitch. Lakini, kina kona kigogo club, maani yaka. Manze, alafu wate ni kushow. Uke hivyo, kama sijini area yenye si tulikuwa, mamdemu wako na guts. Ujue hii, uku hivyo nai.
labda reggae na kitu ndio mdema anaweza kutaka. Mm. Kwambie hey Rasta. Wagwa. What's up? Mm. Yeah, what about some chills? Kwa hivyo ime kudara. Nasikia kudia. But story. Story imetufanya tukakuwa sad. Yeah. Yaani uko hapa na uwezi enda mahali. Na tu kienda hiyo base haina stare. Yaani kuna ile vibe plan. Yeah. Ile vibe ilikuwa iko sasa isa itarudi normal kweli. Sidhani. Yaani corona sha change stuff hii design. Kwani yeye ni nani? Corona ni nasty. Yeah. Haya.